Aje tuendelee na dira ya wiki kwenye makala ya Mirindimo hii leo. Basi kiongozi wa CORD Raila Odinga aonyesha bingwa wa kusakata soka. Maseneta nao wakiwemo Gideon Moi na James Orengo walitoa matamshi mazito kuhusu kubadilisha sheria ya uchaguzi. Order members. Mr. Speaker, mfumo wa uchaguzi ulileta kasheshe katika bunge la Senate. Wenye kuchukia mfumo wa jadi wakija kwa vijembe, Maseneta James Orengo na Gideon Moi wakapasua mbarika. We are not even prepared to change a comma from the National Assembly. You are just becoming a conveyor belt. Bully kabisa. When you say manual, because there are others who understand manual, uko kwetu Mr. Speaker, ni kujaribu kuvuta bangi kwa police station. Senator Boy Juma Boy alikuwa na mipasho zaidi. Na mimi nataka kuambia nyinyi akina baba na akina mama wenu, mimi kama senator wa Kwale, kura yangu nikenda kesho kutwa nenda piga no. Hii wala msio na wasiwasi. No. No. Tukiingia katika pwani ya Kenya, Rais Uhuru Kenyatta na Gavana Ali Hassan Joho wanavuta jugwe la siasa. Tutatembea pia kila kona ya Kenya hii tukiomba kura kama wenzetu pia. Na mwishowe wananchi ndio wataamua barabara ile ambayo wanataka kupita. Kitu nataka nione hapa kitangazwa leo ni kwamba kuanzia sasa Jubilee government itawacha mabilioni kadhaa kwa watu wa Mombasa kwa miradi mapya. Haya basi tumtazame baba akisukuma ngozi. Na pia nafahamu kuwa chenga wandamana na bao. Kisha ushindi ukafungua milango ya furaha. Pengine anafanya hivyo kwa sababu ananusia harufu ya mabadiliko jinsi ilivyokuwa Nyamira wakati fulani alipokutana na vijana akashiriki densi ya mabadiliko. Naona mambo yakibadilika. Yabadilika kwa wema wako. Naona mambo yakibadilika. Yabadilika kwa wema wako. Kwa wakati mmoja alilazimika kuteremka chini. Alafu akatufunza kuunda majina kutokana na vitenzi. Sasa nataka kuona wale ambao wamekula sembe. Mmekula sembe. Sasa mmesembeka. Sasa mko mazikwembe. Mko mazikwembe. Tukiondokana na hayo, kuna mwanasiasa wa siku nyingi Jackson Kibor anajua kupenda. Na kwake umri ni hesabu tu. Kidogo. Haya basi tunapoachana na mzee Kibor, yupo kijana Emmanuel Mwashumbe aka Emanuela, mtangazaji mahiri wa Radio Maisha. Katika Lingala ama pengine rumba ya Kikisi, alifika katika upeo wa juu. Wasio na viuno chipukizi watalazimika kupiga salale. Pola biswa Mirindimo.